Hey, jamani vipi? Habari za saizi mlio join sasa hivi. Wangapi wana nanili hapa wana docs? Maana inaingia kwenye launch pool ya Binance hapo. Hii coin inaonesha kama itakuwa nzuri zaidi kwa sababu inaonesha na community kubwa. Kesho kutwa italisoka kwenye exchange kama OKX, Bybit, Bitget pamoja na nadhani kama hizo tu. Ndo nimeona hata huko. Nimeona matangazo hata kwenye Bitget. Bitget, Bybit na OKX. Hai kadudu nao kana community yaka kiongozi, yani kamekimbiza kuwa na watu wengi. Afu ni serious project, yani wako serious kinoma. Unajua katika ya drops zote. Ah, jamaa wako serious sana. Nadhani hata issue ya kupostpone nadhani kwa sababu ya Binance. Binance wao wanaonekana kujeso. Ikabidi wa postpone hiyo listing lakini katika project ambazo ziko serious hii ni namba moja. Eti ya. Yaani hakuna nani tantalila nyingi kama Hamza Combat. Naona hii mimi kidogo naona naitazama kama inaenda kufanya vizuri. Imepewa priority na exchange nyingi sana tena kubwa kubwa. Kwa hiyo kuna uwezekano mzuri kama kalivyokuwa Cannot Coin. Naona Cannot Coin nako kalifanya vizuri sana wakati kanaanza. Walichukua hela watu vijana walichukua hela pale. Sawa wamepiga hela. Wamepiga hela hizi. Hizi vijana walichukua hela. Mimi mwenyewe nimepiga Cannot Coin niseme tu kweli. Yaani Cannot Coin kamenipa hela niseme ukweli hizi. Ulitaptap au ulinunua? Amna nilikanunua mwanzoni pale. Nilikaotea kama la kwanza kanavyoona kalivyo drop vile, sio kaliingia alafu kaka drop pale kwenye upande wa Binance. Sasa mimi nikaja kukanunua wakati kama drop. Yaani Cannot Coin niseme tu mpaka sasa nakatazama vizuri kwa sababu kalinipa hela za haraka haraka. Mimi naona za haraka haraka hizo. Wala sikuchelewa. Maana sikukusudia kukahodi. Ya labda kwa sasa hivi ni kazuri tena kukachukua kama ni kwanza kukahodi labda kwa sasa hivi. Kwa mimi naona hata na hii dogs nao dogs naona itaenda vizuri. Hata kama itaenda faster labda itapampu alafu tena ikirudi chini tutakuwa ni muda mzuri wa kufanyaje wa kukanunua haka kadogs nako kanaweza kaenda vizuri. Ni mtazamo wangu, sijui labda mtazamo wengine. Jamani kwenye mtazamo wenu vipi? Maana hapa tunachangiana, hakuna mtu ambaye atakuwa labda analisa sana anaelezea. Yote anaifahamu docs ilivyokaa kaa unaitarajia nini ikiwa listed kwenye hizi exchange? Hakuna jipya, tunajadili tu kwa sababu tumeiona iko inaingia kwenye Binance launch pool pale. Kwa kanaenda kuwa kama na bei nzuri sana au tunaita liquidity nzuri kwa sababu Binance ni miongoni mwa exchange ambayo inaaminika zaidi duniani. Mwenye uzoefu au na anavyokatazama kaka coin kaina kanini haina dogs. Joseph Paul unaweza kachangia chochote kama una uzoefu na hizi hii nini dogs au kama labda umejikusanyia kiasi fulani, hebu tupe uzoefu Joseph Paul. Na mimi sijajikusanyia chochote yani wala sirei kuhusu dogs. Okay, kwa unategemea tu labda kwamba ikiwa listed uinunue kwenye exchange. Ndio nacho tarajia hicho. Okay. Ni jaribu ile sema tu simu yangu iko sijui na trap hii sijui kukwemu. Nimejaribu cram group. Okay. Halia. Tupo uzoefu wako Halia. Hatuna la ziada hapa, tunapeana tu uzoefu kulingana na hizi project mpya hususan ni docs ambayo inaenda kuwa listed Binance Jumatatu ijayo. Nadhani itakuwa sasa. Yaani nishakuelewa, nimekuelewa Joseph. Itakuwa saa ngapi? Itakuwa birisedi. Maraka emisi toka imegoma kui nani kwenye Telegram mpaka ndelikaa nimesha ipotezea hivyo. Sijajua kwa nimeona tu juzi taarifa
Itakuwa saa tisa kwa saa za Afrika Mashariki Jumatatu ijayo. Fita huko wakisema risti ni reply. Sawa, Binance kore tabi listed. Itakuwa listed Jumatatu ijayo saa 9 alasiri. Halo, okay, sawa sawa. Ngoja tusubiri tuone namna ya kuinunua hapo. Haya, sawa. Francesco, tupe neno Francesco, neno lolote. No network. Haria. Danford, unatusikia? Sijajua wengine labda atakuwa ameenda sehemu, labda amefungua tu telegram yake kakaenda nje, labda ilipo tu hata mezani. Yeah, itakuwa. Hebu tupe uzoefu chazi, ongea lolote chazi. Tupe uzoefu kiongozi. Ni tutarajie, zeni tufunge tu kinanili. Maana hapa tulikuwa tunapeana tu kama ni jinsi gani watu tumejiandaa na hii launch pool ya dogs ambayo inakuwa listed next week. Manake kwa mtu tuwe kutaja vigezo namna ya kufanya labda kushiriki kwenye launch pool au tunaita Binance launch pool, ni kwamba unatakiwa ili angalau labda uzipate zile free tokens, unaweza ka stake BNB au FDUSD. Kwa hiyo vyote hivyo unaweza kufanya. Kwa kama mtu napo unataka ufanye hicho kitu, unaweza kufanya hicho kwamba sasa hivi unaweza ka stake, unaweka ile tunaita una lock, ukisha lock usiweke flexible, iwe kwenye nini ile ambayo ni lock, sawa, ambao unaweza yani kwa kupata nyingi hizi free tokens, kama labda kama unataka kupata nyingi hizi free tokens unatakiwa utumie labda ile maximum period, kwa mfano labda miezi minne ambayo inakuwa ni kama siku 120, una lock kwa 120, hapo kidogo unajihakikishia kupata tokens nyingi unapo lock kwenye kwenye siku nyingi. Lakini unapolock kwenye siku chache, maana yake tokens unazokuwa unazipata huwa nazo zinakuwa ni chache, sawa. Kwa kama mtu anataka kustake au kulock BNB na FDUSD, basi ni muda usahihi unaweza kufanya sasa hivi, endapo tu unazo BNB unaweza kufanya. Lakini kama mtu lilock muda mrefu BNB, basi ni jambo jema kiasi kwamba sasa kwa utazipata bure tu, yani utaanza kuzipata automatic hizo nini, hizo docs ambazo tayari zinakuwa ziko live pale Binance nini, Binance launch pool. Yeah, kondo kitu kama hicho hapo. Lakini kama mtu naye unajipanga kwamba ununue Jumatatu una hela au una USDT, kwa maana kwamba sarafu thabiti stable coins, basi jiandae Jumatatu ili unanili ununue hiyo docs, au utasubiria kidogo labda nini ile volatility ipungue, kisha pungua volatility napo ndio unaweza kaa unajipanga. Tena hiki labda niweze kusitiza kwamba coin inapoanza kulistiwa ni vizuri zaidi ukawa mpole. Inapolistiwa ile siku ya kwanza ni vizuri zaidi kuwa wapole. Sio ushauri wa kibiashara, lakini ni inaendana na uzoefu, sawa. Sio kwamba ni ushauri kwamba lazima ufanye hicho kitu. Kwa kama unaweza kununua huo muda, sawa. Kama utasubiri ni sawa, lakini kwa uzoefu ni vizuri zaidi ukasubiria kwanza coin ile volatility yake itulie, ipate kitu tunachokiita nini, stability. Ikishapata ile stability, basi ndo uanze kuinunua, kwamba labda anaweza kupita siku tatu au wiki nzima, zeni baada kila kitu kimepoa ndo unaweza kununua. Pale inakuwa ni pazuri zaidi, kwa sababu sasa coin ndo itaanza kupanda kwenye mfumo ambao ni sahihi, kuliko kama unanunua muda huo wakati na listiwa, kidogo kuna kuwepo na high volatility. Ndio kitu kama hicho hapo. Lakini ni kwa uzoefu kama nilivyosema, sio kwamba ni ushauri wa moja kwa moja, na wewe mwenyewe unaweza kufanya utafiti wako binafsi. Tunatumia maneno kwa sababu huku hutaki kujihakikishia 100%, kwa sababu
tunacheza na mifumo ya pesa. Kwa hiyo kama mtu nampa 100% kidogo utakuwa unamchanganya, kwa sababu mfumo huu tunaita ni mfumo huru ambao kila mmoja hata ukipata taarifa ya hata awe mtu gani, yani hata kama ni Michael Saylor ambao ndo gwiji tunaita wa upande wa dunia nzima, tunaita kama ni influencer wa mambo ya Bitcoin, kwamba hautakiwi kuuza Bitcoin. Sio lazima wewe umfuate Michael Saylor kama anavyosema kwamba usiuze Bitcoin. Kwa na wewe ufanye utafiti wako binafsi, hata kama Michael Saylor ni mtu maarufu, lakini fanya utafiti wako binafsi, japo unakuwa ni muhimu sana kupokea taarifa ya za watu ambao kidogo na uzoefu, lakini sio zote uzipokee 100%. Unatakiwa ufanyeje? Ufanye utafiti wako na wewe binafsi. Na huu msemo ni mzuri kwa sababu unakuandaa mtu uwe competent, uwe competent wa kufanya vitu, kuchambua, na unapochambua wewe mwenyewe maamuzi yako yanakuwa sahihi, na unakuwa una enjoy unapokuwa una trade au unapokuwa unajihusisha na hizi sarafu mtandao. Na ndo maana do your own research, kwa ndo kitu kama hicho hapo. Sio kwamba mtu labda nakukimbia akikwambia hivi basi ni kama anajilinda. Hapana, ni msemo sahihi sana ambao unafanya watu wawe competent kwenye masuala ya kufanya utafiti wa mambo ya sarafu mtandao, hususan namna wanapoanza kufanyaje kufanya uwekezaji. Yani ya kwangu tu hayo kwa ufupi, lakini kama kuna mtu yeyote mwenye mchango kulingana na kamada, ni kazarura tu tulikuwa tunakafanya kama zarura, kama mtu ana uzoefu wake binafsi basi na sisi anaweza katusaidia tupate mawili matatu kutoka kwake. Karibu mwenye mchango yoyote basi na sisi tuweze kufanyaje kusikiliza. Karibuni. Asante bwana Kasonso. Sasa mimi hapa nilikuwa na hivi, kwanza japo nimeingia nimekuta mada tayari imeshaanza, sijajua kwamba ilikuwa imebase kwenye doji si ama ni kama tu hizi nini hizi listed coin ambazo zinatarajia ku be listed ambazo zina be claimed kwa sasa hivi zinachimbwa ama nini. Lakini niseme tu nizungumzie kuhusu hili swala kwamba kununua unaangalia kwanza volatility yake baada ya ku be listed. Sijajua pale labda sijapo ni kweli umesema sio kwamba ndio ilivyo wala nini, umesema ni kama ushauri, na kweli ni ndio ni kama ushauri. Lakini kwangu mimi niseme tu kwamba kwa labda niseme kwa kununua kwa kwamba baada ya coin imesha be listed kwa siku mbili tatu hivi ndio ununue, labda kwa wale long holders hapo sawa, mimi na nikasema labda, lakini kama unatarajia kupata faida mara yake tunatarajia kama hizi token zenye community kubwa hapo be listed yote nakuwa na uwezekano mkubwa sana kupanda siku za mwanzo hapa, hususan siku za hata siku ile ile ya be listed. Ingine pale watu ndo wanapata faida kubwa. Ndio tunakusikia, endelea. Endelea, maana kuna kulikuwepo na echo. Hapa kwa hapa mimi naangalia mfano kama unaikumbuka hii yes coin wakati ina be launched, nadhani pale ndo mimi nilijiraumu sana pale kwa kusema kwamba ngoja niangalie volatility yake nione kama siku mbili tatu hivi ndo ninunue. Lakini siku ile ile ya kuingia sokoni coin ilipanda kwa 100% kubwa sana mpaka kushangaza. Pale mimi nakuja kushtukia ninunue coin imeshashuka na mpaka sasa hivi, na mimi sikuwa na lengo la kununua kwamba ni holdi kwa muda mrefu, hapana. Lakini pale ndo mimi kanitia shaka sasa kwamba kumbe hizi coin mara nyingi zinapo be listed kwenye exchange tofauti ama exchange moja tu kulingana na community yake, kama unataka faida ya haraka pengine ndo muda mzuri wa kununua sasa pale. Naangalizia sana kwa mimi pale dogi, pia nimeifuatilia sana kwenye Twitter huko, naona
posti zake jinsi inavyotangazwa, naona kama inaenda kufanya jambo kubwa sana pale inapolistiwa. Pengine labda inaweka fursa ya kuinunua siku ile ile, ili kuangalia pengine siku ile ile inaweza kapampu, baada ya siku chache itadropu tena. Ila tuseme kwamba ndo ushauri tu, ndo kila mmoja mtazamo wake, na pia tuniseme kulingana na uzoefu labda pengine. Sijajua sana kwenye token zingine. Wow. Yeah, of course. Yeah, na umeongea vizuri, tena umeongea kwa evidence. Na umetoa mfano. Yeah, ndo maana nasema kwamba tupeane uzoefu, kwamba kila mtu labda changie mada angalau tupate kitu, kwamba ndo hivyo. Naona kwa upande wako kwa sasa umezungumzia kwamba zinapokuwa listed, basi ni vizuri zaidi kwa mtu unayekuwa una trade. Kama mtu unayehold, basi ndo unazo kusubiria. Yeah, ni wazo zuri kwamba kama unakusudia kutrade, basi nunua muda huo huo, kwa sababu kuna namna fulani inaweza kukupa faida. Of course umeongea umeongea point kweli. Kulingana na mtu ambaye anakuwa anafanyaje? Ana trade, lakini kwa mtu anayehold, basi somehow unatakiwa labda usubiri. Yeah, ni mawazo. Of course umeongea vizuri, umeongea vizuri. Yeah, mwingine mwenye uzoefu jamani, nini tukifanye hiyo coin itakapokuwa listed, au labda kama mtu kama ni kustake, kama tunavyojua kwamba Binance wanaruhusu stake labda BNB na FDUSD, kufanya hicho kitu. Kwa hiyo hebu tupeane uzoefu, maana hii coin wengine tunaiona kama inaenda kufanya vizuri hii docs, kwa jinsi ilivyokaa, kwa sababu inaonesha na community kubwa sana kama ilivyokuwa Notcoin. Yeah, mwenye mchango mwingine yote, kama alivyochangia Joseph, karibu. Asante Mr. Kasonso, bwana mimi niongee kidogo hapa. Ndio hali ya karibu. Asante. Mimi hii coin nimekuwa nikiona sana huko mitandaoni ikijadiliwa kwa ukubwa sana. Na sikutarajia kwamba Binance angekuja kuitoa sasa hivi mapema kiasi hiki. Lakini imekuwa imezungumzwa sana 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 sana. Sasa hii sio mara ya kwanza kutokea coin kama hii na kuwa listed pale Binance. Kikubwa kwa ambao hawana ni kustake, kama na BNB ustake hapo after pata zile token. Lakini pia siku ikiwa listed, mimi kwa uzoefu, kama ulikuwa nazo nyingi, siku inakuwa listed, unaweza ukauza. Siku ile ile, ukauza, ukatoka. Lakini kwa mtu ambaye huna anategemea labda uje ununue, ni vizuri ukapozi kwanza, ile volatility ipungue. Manake ile siku ambapo inakuwa listed, volatility yake inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ni heri ukasikilizia hata angalau wiki moja, hata wiki mbili. Mpaka ikaje, ikae, itulie, iwe kwenye utaratibu wake mzuri wa kupanda, unaweza ukaingia. Lakini kwa mtu anayehold, ila kwa day trader, mtu anataka kutrade tu kwa muda mfupi akatoka, ni sawa, anaweza akafanya hata hiyo siku ya kuwa listed. Okay, perfect. Yeah, jamani, watu hapo wanazungumza uzoefu, of course. Lakini, kwa uzoefu wangu, ni heri usiku ukakaa pembeni kidogo. Ni hilo tu kwa leo. Okay, shukrani ndugu yetu Alia, shukrani sana. Jamani, mwingine mwenye uzoefu, tunapeana uzoefu kulingana na hizi coin mpya zinapokuwa listed. Naona hali ametoa kwamba kwa mtu ambaye labda unazo tayari, ya na mimi na support, kama unazo ni vizuri zaidi, kama maana huwa anatoa na muda wa kudeposit kwenye exchange husika kabla ya kuwa listed. Utakuta anatoa labda baada ya saa 24, kabla ya saa 24 ya kulisti, huwa wanatoa ile taarifa ya kwamba mtu afanyeje deposit hizo coins husika. Ya Koharia ameongea kitu kizuri kwamba pale kama mtu nazo, basi uza pale pale inapokuwa listed. Na ni kweli muda mwingine ni muda sahihi sasa wa kuuza kwa wewe ambao uko nazo tayari kwa sasa hivi. Kama ulizipata tayari uko nazo, basi inapokuwa listed ziuze upate ya nini, ya matumizi, pesa ya matumizi.
Yeah, ni wazo zuri. Mwingine mwenye maoni, karibu. Alex Ndosi, yani mtu ambao ni mzoefu mzuri sana. Alex Ndosi, tupe maneno yako kiongozi, karibu. Asante Kasonso, nashukuru sana kwa nafasi hii. Nimechelewa mjadala, nimeingia muda huu tu, lakini mimi niendelee tu kuwaeleza wadau kwamba tuendelee kuhold coin. Tunapo hold coin kwa muda mrefu, basi tunaweza kupata faida kubwa zaidi. Ni hilo tu kaka. Okay, lakini mjadala wetu ulikuwa unazungumzia kwamba uzoefu tu kulingana na hizi coins ambazo zinakuwa listed pale Binance. Nini mtazamo wako sana, kwa mfano labda coin inapokuwa listed, nini ukifanye? Coin mpya yote ile. Mimi nafikiri ni kucheza na nani tu na ikifika all time, yani ikipanda sana uza, pata faida kwa sababu itaporomoka, kwa sababu watu wengi watauza. Okay, shukrani. Naam. Okay. Pengine tume niruhuze, pengine dogi siko partnership na token ipi labda ambayo bado ya be listed. Tumeona kama token nyingi zina be partnership, pengine token ya coin ambazo zimeshia be listed. Nimeona kama not coin ipo partnership na coin moja inaitwa Monorix kama hizo... vile kama na Abraham ziko partnership. Kuna hii dogi si pengine na iko partnership na kwenye upande wa nanili hapo sijafuatilia, niseme tu ukweli, hiyo ni partnership sijafuatilia. Labda kitu ambacho nimekiona haraka haraka pale ambayo ni nini tunaita network ya Tony. Manake itakapokuwa listed hususan kwenye exchange ya Binance itatumia network ya Tony. Ambayo Tony coin tunaita, ambayo ni native coin ya nani ya Telegram. Kwa hiyo ndo itatumia, lakini partnership hamna, sijafuatilia. Labda unaweza kutuambia zaidi hizo nani hizo partnership zake zilivyo au ulivyo zifuatilia zaidi, ili na sisi tujiandae kwamba basi inakuwa ni coin yenye matumaini mazuri, ni jinsi gani na sisi tujipange kupata chochote. Okay, hapo kwenye partnership hapo katika details ambazo nimezisoma mimi na kupitia sijaona partnership yoyote, isipokuwa hizo project zingine ambazo zinakuwa ziko bado underground zinaendelea kujipata, huwa zinajaribu kuchukua attention kwa watu, sawa, kwa sababu watu wanajua sasa hivi dogs inaenda sokoni. Kwa hiyo ile project ile na yenyewe kuattract watu wengi, inasema ina partnership na nini, na project ambayo iko tayari kufanya je kwenda sokoni. Kwa mfano ukizungumzia project ambayo ameitaja hapo, amesema Monolix. Monolix ni scam. Sawa, ni scam, na imefanya hivyo ili kuchukua attention kidogo kwa watu, kwa sababu ilikuwa inawaomba toni. Sawa. Na katika kipengele hiki naomba tu wote ambao tunafanya airdrops tuwe makini sana, kwa sababu kuna scams zipo humo, lakini pia kuna project ambayo inakuwa iko imenyoka. Sasa project kama Monolix yenyewe ilikuwa inahitaji toni kwa watu, na ukiangalia toni ambazo zilikuwa zinahitajika pale zilikuwa zina utofauti au zinatofautiana kulingana na mtu. Kuna mwingine itamuomba toni 3, mwingine 2, mwingine 1.3, lakini ukiangalia toni moja ni $6, $6, $7, $5 hapa zinacheza hapa. Sasa fee gani ambayo wewe unaweza ukachajiwa $6? Na wakati tunajua fee kwenye toni haiwezi kawa kubwa kiasi hicho. Fee kubwa ipo kwenye Ethereum tu. Kwa watu wengi wamedeposit kwenye hiyo Monolix, na mwisho wa siku Monolix imesepa na vibunda. Kwa hapo mnatakiwa mwe makini sana.
mnapokuwa mnaitishwa hizo fee. Kama unajijua kabisa wewe sio mzoefu kwenye kuchambua scam na nini, au kujua hiki scam, hiki sio scam, huwezi. Basi ukishaona vitu kama hivyo, unatakiwa uombe msaada kwa watu wanaojua. Wamepigwa sana newbie kwenye hizi project, ile watu ambao hawaelewi kitu, wanaambiwa tu weke toni, wao wanaweka tu. Mwisho wa siku project imepita hivi. Na unaangalia tu hata features ya project yenyewe, zile mini game zilivyo, unagundua kabisa hii mini game hii hata developer mwenyewe aliyosuka huu mchongo, yani kidogo bado ana njaa. Yani unaona kabisa hata ilivyosukwa. Na project za namna hizo zinakujaga tu kwa ajili ya kuwaosha watu na kupita hivi. Umeona, kwa hapo muwe makini sana kwenye hilo swala. Yeah, ni ushauri mzuri. Jamani, nadhani mmemsikia mwenzetu Chazi. Kwa tuwe makini kulingana na hizi project, maana pesa tunazitafuta kwa shida sana. Kwa hiyo tuwe makini of course. Yeah, tunashukuru Chazi. Hello, sijini nasikika? Hello. Yeah, unasikika. Okay, Johnson Mali, unaweza kaongea kitu chochote? Karibu. Johnson? Yeah. Okay, sawa. Johnson, una cha kuongea? Jamani, mwenye maoni tumalize kipindi, maana tulikuwa tunapashana tu. Mwenye maoni au mwenye kitu chochote? Mimi naomba niongee jambo moja kama maoni tu na kuwekana sawa. Watu ambao na hold coins, tuende kuvumilia jamani, tusiuze coin zetu muda bado. Hilo tu. Wow, shukrani isi. Ni kweli isi, muda bado. Yaani kuna watu tunaenda kuumia sana mwakani kuanzia 2025 hapo. Kweli jamani, muda bado, tuwe tu wavumilivu hata kama tuna shida kiasi gani. Isi, hebu tujitahidi tu watu wagumu kwa kweli, tuvumilie. Yeah, mambo mazuri yanakuja, tusiuze. Naona hapo Charles alikuwa anaonesha kwenye group kwamba alikuwa na nini na James 1335, mara zimefika ngapi sijui 700 na ngapi. Hiyo ni hasara hiyo tayari. Na hiki tumekuzungumza hicho kitu kwenye kipindi fulani hapa. Kulingana hiyo hali, hizo amount of coins zinapopungua huwa ni hasara zaidi. Usiangalie amount of dollar, angalia amount of coins. Kwamba ulikuwa na amount of coins za Bitcoin 2000, mara umefanyafanya yako, umeharibu mfumo wa kutrade, unazikuta una coins labda 500, hapo umeshaharibu. Tayari umekuwa umeharibu yani uwekezaji wako. Kwa hiyo ni vema tukawa wavumilivu tu. Tuwe na roho ngumu ya uvumilivu. Mambo mazuri yanakuja mwakani. Na mwakani sio mbali, umefika, ni mwaka wa kijani. Kwa hiyo tuwe tu wavumilivu jamani, hata kama tuna shida kiasi gani, tuvumilie tu. Mambo mazuri yanakuja. Ameongea vizuri hali hapo. Kweli ni kitu kizuri sana ametukumbusha. Shukrani Halia. Sawa, pamoja sana. Mwenye la mwisho tufunge kipindi. Jafet Duka, karibu. Karibu. Nataka niulize Halia kuhusu mengi yake, nimesikia anasema kwamba sitakapo kuwa listed ni yani amesema tuziuze. Kwani kuna ubaya gani kama kisha kwa listed na uka hold? Halia, sio unaweza kumjibu Halia? Au unakuwa unaniuliza mimi Halia? Kini Halia alikuwa anazungumzia, nimekuta kipindi cha mwisho na zungumzia hizo dogs ambazo zina listed. Halia, umesikia Halia? Tamani, sijamsikia vizuri. Unasema? Japo lakini Jafet Duka, Ali alikuwa anatoa tu maoni kwamba tujitahidi tu kuhodi, tusiuze coins. Labda ulimsikia tu mtu mwingine, lakini sio Ali. Kwa huu muda kwa sasa hivi alikuwa anamaliza Ali ya kuongea.
Nimeingia nafikiri muda si mrefu. Alikuwa anazungumzia kwamba zikiwa listed na zikawa labda zimeingia kwa sijui kwa bei nzuri, nashindwa ya kuelewa kwamba alikusema kwamba ni bora ukaziuza badala ya kuhold. Labda sikuelewa vizuri. Yeah, labda kiufupi, yani kulingana na hilo swala, maana kuna vitu vile vimetolewa hapo kwamba coins inapokuwa listed na mtu kama umekusudia kutrade, basi ni vema ukao umenunua labda kwa vile inaanza kuwa listed, then baada ya muda fulani ikawa imepiki, inabidi uuze, unaona, ndio ikawa kitu kama hicho hapo. Na kingine tumezungumzia kwamba endapo kwa mfano sasa hivi unazo hizi nini, hizi tokens za nini, za dogs, basi inapokuwa listed pale labda Binance au exchange zingine ambazo zitalisti, sawa, ni vema zaidi ukauza muda huo, kwamba kwa sababu kuna kuwepo na ule utaratibu wa ku deposit kabla saa 24, sawa, basi unaweza ukafanya uka deposit ukiwa tu listed unauza. Ndio kitu kama hicho hapo ambacho tulikuwa tumekijadili. Lakini kwa mtu ambaye una hold, basi ni vema ukasubiria wiki moja, hata mwenzetu mwingine amechangia hata wiki mbili, ile volatility ikiwa imetulia, basi unanunua zaini, unasubiria kuhold. Ndo kwa ufupi tumezungumza namna hiyo. Kwa hiyo na wewe mwenyewe unaweza kachambua kwamba unaweza kaa upande gani kulingana na jinsi plans yako unavyokuwa umezipangilia, mikakati yako umejipangiliaje. Maana hii kitu ni uhuru wa mtu kulingana na jinsi anavyoona inafaa. Cha msingi tu ni kupata uzoefu wa kila coins inapokuwa listed, au wewe mategemeo yako ni yepi unapoingia sokoni. Ndio kitu kama hicho hapo. Mimi mategemeo yangu kwa mfano nini, notcoin nafikiri ilipokuwa listed ni hold mpaka leo sijaiuzaga toka nilipopewaga. Kwa hiyo hata hizi nina mpango nazo, hata zikiwa kwa listed na huaga mimi naziwekaga tu, zinaendelea kubaki mpaka takavyoona kidogo at least hii bei sokoni inaridhisha, ndo nazipush. Kwa hiyo mimi nafikiri ndo huwa nafanya. Sasa sijui, lakini unakosema kwamba ziuzwe alafu tena baada ya muda ununue, nafikiri sijui labda ni yani hapa Jafet Duka, kila mtu na maoni yake, sawa. Kwa hiyo mwenyewe ndo utaanza kufanya utafiti wako binafsi, na tulitumia hata, na huwa tunapenda sana kutumia ile neno, unaona, kwamba not financial advice, do your own research, sawa. Kwa hapo huwa ni ushauri wako binafsi, sawa. Kwa hiyo tunachangiana tu kwamba utakachokiona labda alichoongea Hali au Alex Ndosi kinafaa, wewe unaangalia kipi ambacho kinafaa upande wako, kwa sababu ili soko ni huru. Kwa ndo maana tunapeana uzoefu kulingana kila mtu anavyoona soko inafaa. Kwa ndo maana tukawa nazungumza hivi. Lakini kama upande wako umeona kwamba inafaa kuhodi, ni sawa, sio kwamba ni kosa, ni sahihi. Ila kuna mwingine labda anataka hela apate ya matumizi, labda amepanga au amefanyaje, labda gari lake sijui limeisha mafuta, uwezi jua. Kwa ndo utakuta mtu anafanyaje? Anauza au ana trade ili apate chochote. Kwa hiyo ni kila kitu ni mipango ya mtu, sawa? Kwa sababu soko lenyewe nalo ni huru. Kwa ndo hicho tulikuwa tunajadili namna hiyo. Sawa? Kwa hiyo sio kwamba lazima ufanye kitu fulani, hapana. Ni maoni tu tunapeana uzoefu basi. Hakuna kitu kingine. Asante nimeelewa ndugu yangu. Asante. Nadhani tufunge kipindi. Jamani tuwe tu tulikuwa tunapeana tu. Naam, Kea, okay? Kea unataka kuongea? Nimeona hapa dogs wamesema naniliu itakuwa listed kwenye Binance. Sasa ndiyo. Sijajua ni list hiyo tarehe 23 au baada ya nini ya farming, si? Mpaka hii farming itumike inalistiwa Jumatatu ijayo. Saa 9 alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa hiyo exchange zingine zote itakuwa tarehe 23, ila huko tu ndo itakuwa mpaka hiyo juma ngapi? Binance wanachelewa of course, yeah. Sawa. I say, jamani, asante kwa mliohudhuria. Tufunge tu kipindi. Basi tukutane siku nyingine. Asante, bye bye.